Damiano. Osho. Kandu ndino nile muru waka nguweya temania nyumba ya higane neneli. Eh. Ngotu zanditu ya tumbu henga tuwa muzimira mavuti. Kana hii ni orendi ya nema siangunda chene. Ewe li. Ewe. Ndiwe batawa kuhoyangai. Wanduri yogu oneke. Ndikyo yatia. Ndiwe kuhoyangai. Le uge sikiri wazi yomo. Sikiri ilie muno. Muru waka guwaili. Ewe. Nema hoya makela choke jone joba. Ocho ni yake hoya gawe gawe. Nyumba ya ihiga. Gaindele ihoya cha choke gya. Nizwe tu heke kaga. Niko itatiraga kuhoya nge koma nangi ukira. Ile ule. Ie. Datuwele haha wazi yomo. Ie horo njigwe. Muru waka guwaiye uwe kwa guwai. Ie. Ako nawe loo tumu heyaga le. Ie. Wakule miya mabuti le. Ie. Nule kendo tiga giana nukire mbuloka. Neguo. Aga ya shiri ya azie. Aka guwe menya mshiage zaka. Tajogu. Namunyi niondo wa heya shiashio. Ie ya kilole kana hihine uwe tonga. Kai muru waka guwaiye lulu myo yana hatia. Njongu wa kumise ngerela naki. Abotige shuri ya kuhohoro. Mwanaka yawe kogwe. Eee. Bele ya uchonya gezakare. Eee. Akamba kwa inairu. Eee hize. Kayona njogu hii. Uleke ngu hiyohoro tige janjama nchuchaku. Hiyohoro wazi yomo. Tikuwe hiza re hiza. Nekia reka hii. Neambe alia na mumbi wa indo shioze. Eee niwe moru ngureu. Kaigo kiri onge. Okay, okay, nenda igua. Mwana kere. Eee. Akerile mumbi wa indo shioze ya tere. Neguo. Wengai mumbi wa indo shioze. Nidoka mbele ya kuro shine loro kuhoya onda zime. Na onda na hera. Datu wanyage saka anjamani ya nanjogu kanamu nyi. Jehereli ya nyamu onde ya nitamirozi. Ngane na nyamu chiazi. Chua njogu na mungi itinge mogera angero. Ati. Noni inge nyamu ya zile. Eee. Angane njoru muno. Tondu no ngenda zile, de kumio nari. Iii. Ikwezi nambere. Hei. Weno amba kutuwekiri ya mahoya mamulu wakaguwai. Na inegana lele yaku. Ine atiai. Nimbize yonko huraka tondu degwe ya muno wanya muyazi. Tondu na ingimio na. Hei. Nilalaka tondu ilo tonjuru. Yonde kere njaga hei. No guwe waku na guwele. Diyo wakaya ukinyaku. Ile utuma ha. Kaituto yu mama wei ni mamu anake. Oh, ee. Agekela mumbi wa indo shioze ya tere. Ee. Amo singuwe le igoro. Oleke jogu na munyi. Ikolo ile nyingi. Nole kende shione bale ya chinyo nete. Kangere ngele. Ee. Na isho inge kiagare. Ukira kezuwa liga nazi ya igekolo ile nyingi. Ee. Diga kiaga kendo ike keino kiria chia na chia kwa. Tondo nyama itile ake goleka. Na chia goleka no anga chia ndigiri. Ee chia ngunda. Diga kiziko sokiria chia nada. Tamborenge ya nini onje ili atire ndamiano? Eh. Nagize timo gino korea ngunda. Kere kanino kero ili atire ili. Eh. Ibu kuinele ya maondo maala wii. Na nireole weyo na kemoni moni le vetekas. Eh. Ate kendo geoze kere ihongo. Letarele ya tokanu. Nagiti chokagia isagumia le. Eh. Ke ukemo gino. Kekihuzero nembi na adamu. Kehana ilio. Oh, nindanyi itari wazi yomo. Gizi inambele. Mwanaka wako wale. Eee. Akereki ya maho yale. Eee. Akiwa masala itamake. Emo guwemi. Eee. Itimo vanga, dotono na rosaju. Eee, nango. Goe kire yake we. Kaya ale mahiga mazi yego ikaneli ya nanya mchaka zaka. Kaya tale wambe okire ngoe horo. Ninda akira wazi yomo zina mbele. Mwanaka wako wane uroshio oge zaka zile. Neguo. Na kuwa mwana ole onge wage zaka le. Eee. Ochi omorozi wanga. Nano wale mochi ya ide. He, Damiano. He? Yeah? Ochiwa mwana keni ya zira. Ole kuigwa murozi ni wanga. Nene mochi ya ide. Ochiwa ndole kendo tangiri ya. Uwane guwai. Nando gya kila kangole kiriye. Na guwa murozi wanga ni kioleka. Kende kiriye no haule. He. Atireka wega. Murozi na guwane. He. Wala okata kuhoyo kela mumbi wa ido chioze ya tiri. He. We mo nyombi. Niwe wega atendesi kuchiga nona. Itaiketi ya kanya mukanua. Na niwe nendero ngiziana ndena tuwana. Weka ya utiega he. Haure. Eh. Harino wati. Mwje ili ensali na kanya muangeza gumia. Hehehe. Hoti hega. Muro zirei. Hei. Ukegezi ye na embele na mahoyo kira mwomi waido chioze ya tere. Hei. Daizi ya nyone kanya muingiloma. Na njino keri ya shiana itana kuwene ngara gu. Muro zina guwakule kiyogu wale. Hei. Ukeingila geza kamuano reonge. Atrele ndamiano. Hei. Maria ya gochamania. Hora uwa njala.
Hola, ogwei. Eh. Natole wele ha. Hola, temono. Eh, morozi de. Eh. Okingira mweno ole wa shemete. Neguo. Nake mwana kere. Eh. Mweno yonge nake shemete. Bazi, bazi, botinare. Eh. Dukere haraya. Haya, mwana kere. Eh. Aingirari. Eh. Age ikializo hare akabere. Neguo. Aucho. Akeriguo. Eore ane morozi ndinona. Kana ne maizo makwande daira. Lewa hanenga inda izia. Nimekuona na maizo kwa maizo na morozi hii. We. Na guwa morozi lei. Eee. Oda kikoro oe ole. Eee. Oke guwa pana ke zakare. Eee. We kunungga mundu. Ndwe morozi nanya mchia ke zakaime nya mundu. Eee. Ndwe waza muni. Eee na muruki wa mwaki. Eee na mwaki. Nguwa. Morozi oke manyate lei. Eee. Ai ilio ile hakuwe. Damia nore kende to ichiore. Eh. Ikinya utondolele. Eh. Nindona mwana kake hinyo ni morozi. Kayo kuhana tia jalamba. Alake hinyo na nore olakile nyoba ya higa. Oh. Oge tina mbele. Morozi kuona mwana kere. Eh. Oge ticho konole tali ya mwana kere. Naka mwana kake kuona uguwele. Eh. Age ticho kanake haichamote igoro waga chobele chwi. Neguo. Morozi go kinya hau mote ile. Eh. Okiona hale. Eh. Okiona hale ya mwana kere. Donge kinya. Neguo. Neguo we ilile na ngoro atiriri. Eh. Kere ya geo zege siyaga na igoro. No muhakake asho koze. Nanyo waba. Eh. Neguo. Oguwa le. Eh. Morozi go komo hau zege tina ine kea mote. Wetene ya mundu wa haroroke. Mwana kani ya ku haroroka. Korone wa haroroka. Jingegadi ya. Mwana kere. Eh. Daiga na kuma mote igoro. Neguo. Na ke morozi le. Eh. Daiga na kuhera hauge tina ine kia mote. Na matigo kuhira hau nenga lagu. Ha. Zuza wako hiza nila kahinda kanenele. Eh. Eh marele. Neguo. Makenyi tuwane toro. Neguo. Mwana kia kere ya nilo ale mote igoro. Ohohoi. Rohongero ya nyitete le. Eh. Akele kia. Neguo. Chimba da yeko meto hale ya ze. Eh. Akimwele kuhira mwa gombu. Oyeyaye. Chimba koi guwa guwa le. Eh. Ake haoka. Naka mwana kumenyane chimba agwe la le. Eh. Ake menyita muti ngoe na ake okoja. He he. Ochiyo ni azire reu. Ni moziru. Ake ni nweneke. Makialo kawo siyoro lokania. Chimba kegari ya kolo ma. Eke ya kele mwa ongo. Neguo. Wala lage tina hine kia mwote no beli. Ohoho. Kwa mwenye kakana kwa mwote nori. Eh. Naguwa chomba mwotari ile. Eh. Wekolo ni hendo razi ulo kage za kokilo ni ranyamu. Neguo. Ogekolo ni lage chanja maki ya mundu na morozi maki ngangana. Ohohoi. Maki ya loka kuwa ya leri. Eee. Bicha ichi chigwe tuwe chia vindio. Ando hamanyi ita chimba. Eee mabila kwelole na. Neguo. Atari maki ya mbele liya kugele liya maki hola gahe. Maki uga gatinele na kimoni moni. Eee. Hey Johnny. This is unbelievable. Hey Johnny. Unbelievable ni mato. De kugatereri. Eh. Achu ni ndo tali uone kazi ino waze. Mundo kuwetu ane morozi we. Oho. Eh. Ni uhoro wa maguti ya uone kana. Eh. Oga chala chaine hori. Eh. Mwana kia yukorone anoga. Neguo. Eno ama serreka nili. Eh. Akirekia morozi motingo eh. Na age kurumana. Oho. Ni ale yore uo. Acha morozi na guwele. Eh. Kuigwe na wale kiole. Eh. Oge chomoka. Kyo poka taja ga hele. Ola ya teyake za kainene guwaya. Okeola. Eeni. Na kama wana kere. Eee. Age okela. Neguwa. Ake hula hula lo kongo. Atari le. Eee. Hebeo matike moliki chelie. Maka moyo nenege keno. Neguwa. Na kama wana kere. Eee. Age tamba lolo kia mwa kwa kema na atere. Eee. Dollars then talk. Ola age siye naku. Eee ya mwa atere. Eee. Alenda mbecha. Ndola ni mbecha chiyake Amerika. Nimbecha. Atwe chie siya koko ili ya kohozera hau hau. Acha chone nyingi okila shaito. Ale wate. Ni akine angeru chose. E ya kukane ombecha ye. Nika zatekele kuwari ya. Neguo. Kamodo ka kuwari. E. Ga keratari ya terele. E. Ate oguwa neguwa kanogola ka. Chie ka ketele ya kanoga. E chia mweri. Ate kenogola ala morozi. Neguo. Ga kemela terele. E. Akolone mekwenda kuwana iza akole ya gari. E. Eo kilale umona. Neguo. Mwakele ucho. Eee. Mbali he tondo musanya waki umi yale. Eee. Neguo mambo yote. Tondo neguo akakuwa guwane gare. Boko. Mwini. Na jogunewa. Atega kuwa gela legu. Ya tarine mekuro kakore hahi. He. Eni. Matialo kile hau tene vio.
Magekane ngele mbesha nyingi muno. Neguwa. Lekamuza nya wakiumi ya hii. Hey. Makengezie metere ile muru wakagua hii. Hey. Omona modole. Hey. Makamoria, excuse me, have you seen Johnny, the lion rider? Ogwandangwe nekuga atia ninge. Nekuga atereli. Hey. Ni wane tende na vajodu wa ya mirozi. Neguwa. Mwana hoki ya kihetoka le. Hey. Makoria tereli na gezweri. Hey. Wewe kushaona simba ya Johnny? Ele mwana kaya togiri oguwe. Neguwa. No kaya ngwechiri ya nondo wa mahoya mariaki hoete. Nani mega. Eee. No kaya chobawari itiri ya te. Ay chobari ukwenda kuri.